Ndosha Martin Kazila. Lufunga Busungu metengeneza ile na wekwa chini Adam Salamba. Sasa anajisachi mwamuzi Mwinchui. Ndio kwa sababu faulu zote mbili hii ni ya tatu amechezewa na mtu mmoja Cassian Ponera. Faulu alokutana nayo kwa mbali. Ya tuone. Safe na babatiza. Safe tena! Safe Abdalla Karie. Anaitanguliza Lipuli. Mara baada ya majaribio mawili ya faulu yale kukwama, hii ya tatu anakwamisha wavuni. Na bila shaka anashukuru kuanzishwa, maana kwenye lineup ya kwanza kabisa hakuwepo. Walikuwa wanakwenda moja kwa moja kwenye lango la timu ya Mtibwa Sugar. Walikuwa naonekana kuna kitu anakitafuta. Diti abalisha upande mwingine. Mwamuzi asema ni foul. Amechezewa kihimbwa. Mhesa na Dilunga. Ismail Mhesa cheza vizuri, golikipa Mkwando. Bado wanasawazisha Mtibwa, pamoja na kujitahidi sana kwa golikipa Agaton Anton, lakini alivyorejesha tu Mtibwa wanasawazisha. Sasa uwanja umekaa sawasawa, ni moja moja. Mtibwa akisawazisha, ipigwa ile akaicheza Agaton, lakini wakati amepangua akajikuta amepangua kwenye mikono ya wachezaji wa Mtibwa, na sasa ni moja moja. Hata nimetokana na faulo kama ilivyotokea goli la Lipuli katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo walistahili kupata goli, na katika maeneo yale kwa kweli ni maeneo ya hatari sana kwa wachezaji wenye uwezo mkubwa kupata goli. Zawadi Mauya. Salamba anajitengenezea. Salamba ana nguvu japo kwa mdogo. Atanguliza nzuri sana ile. Jaza ndani huku. Nafasi ile kwa Sef Karie. Atafanya nini Karie? Goli la pili kwa Lipuli, goli la pili kwake pia leo hii. Onekana leo bahati ilikuwa yake. Hakufanya makosa kumweka kwenye kikosi cha kwanza. Maana hakupangwa yeye, baadaye mwishoni akapangwa. Na anaonesha kwamba makocha wake hawakukosea. Ya ni goli zuri, goli zuri. Sifa za pekee zimwendee Salamba kwa sababu alitoa pasi maridadi ambayo imemkuta Karie, naye bila kufanya ajizi akamgeuza beki wa kwanza, akamwangalia golikipa amekaa wapi, akautambaliza mpira ukaenda moja kwa moja wavuni na kuandika goli la pili kwa timu ya Lipuli. Hii sasa inaashiria nini? Inaashiria kwamba vijana wa Mtibwa walicheza mpira mwingi, lakini hatimaye wanafungwa wao. Wamecheza kwa kweli Mtibwa tangu kipindi cha pili kinaanza, lakini shambulizi moja tu limewatosha Lipuli kupata goli. Bila shaka Mtibwa wana la kujifunza hapo kabisa kabisa. Sisi ni soka, burudani inaendelea.